mwendo wako fidodido na afadhali. Madereva. Mimi mwizi. Wewe vipi bwana? Tukifirisika kibanda chetu tutaenda tukale kwa ndugu yetu. Kazi yako ni kula machungu kiachwa hapa, si ndio? Nikula pana, nikula kupunguza njaa. Tazama machungu yanapopotea usi. Ujui tabu na zama ninazozipata eh? Jedi alikuletea ile pesa. Hivi tena hatutaka nini hasa sisi eh? Nadhani sisi hapa hiki banda chetu kifirisika. Tunaenda tukale kwa ndugu zetu au kwa mabinamu zetu. Hiyo hela ilete. Narudia. Mwambie akupatie hiyo pesa. La sivyo nitatoa maini yake nitayauze mchana. Muuza chochote? Ndiyo. Mnipe shilingi 300 hapa. Andika nimechukua shilingi 300. Lakini kaka kila siku unakuja unachukua hela kama mwenyewe unamfokea. Nimekuambia andika nimechukua shilingi 300 nikurudi nitairejesha naenda kibaruani. Sasa mtu unamuita umuelimishe kuhusu maendeleo ya taifa lao. Yuko tayari kusikiliza. Zile mkosoa viongozi kama viongozi afai. Ni ukatishi kidogo. Blaza. Sikiliza. Unaipenda sana? Napenda sana. Napenda sana kutizama wasanii. Napenda sana movie za kina Arnold Schwarzenegger. Najua tu tunapenda sana vya watu vya nje lakini pia tunakosa kutengeneza na vya kwetu. Tuna wasanii wazuri sana hapa Tanzania wa filamu. Sio tu kina Schwarzenegger kule Marekani. Naona. Nimejaribu kuangalia filamu, kuna wasanii wazuri sana wanafanya filamu hapa Arusha. Mimi bado nafanya sanaa na shughuli zangu hapa kwa Komoro. Nafanya sanaa wewe. Utaki wewe. Kwanza kwa muonekano wako sio msanii kabisa. Sawa. Wewe utakao ukae hapo utumie watu kama sisi. Sawa. Hapo hivyo kazi yako. Wana uniamini au?
Asiyo kwamba sikuamini, lakini kumbuka wewe ni kinyozi mzuri sana. Ah, unajua mtu huwa afanyagi kazi moja. Sawa. Kwa kama hivi sasa hivi mimi natamani kuwa star. Sipendagi sana kukaa hapa. Hebu hizi hizo hapo speakers. Sisha. Kazi wewe ndio sasa. Alafu kwanza watu wengine wanafanya sana, hatunaga mzamini. Unaonaje wewe ungekujaga pale kwetu ukatusimamia? Watoto wanahitaji kunyoa? Asante, mambo lakini. Mambo poa. Tamani, nilikuwa na muzee kitamba, amefika. Ndipo alipokuwa siku ile kwa mtoka mimi nikasema. Anafanya kazi sehemu nyingine tofauti na hapa. Yeah, kuna sana kuwepo kwa nenda soko kuu au kuna saa kama mna kazi soko kuu. Okay. Basi naomba karoti za 500, hoho za 500 na nyanya za 1000. Hamna shida. Atinye kindamba, utamwambia mpenzi wake Jessica andae kuni atalipa. Nasemaje?